imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana. Dunia ina visa na mikasa kila kukicha. Leo utaambiwa hili, kesho lile. Mambo ni mengi sana duniani na muda unakuwa ni mchache. But all in all, leo hii kupitia Ricky Media tuna hii story kutoka nchini Marekani ambayo inamhusu mwanamama mmoja ambaye amebakwa kwenye treni kwa zaidi ya dakika 40 huku watu wakiwa wanamwangalia tu bila kutoa msaada wowote mpaka pale polisi baadaye kuja kupewa taarifa hiyo, wakati tendo hilo tayari lilikuwa limeshatendeka. Karibu sana, hii ni Ricky Media, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Ricky Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, lakini pia kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickymedia.co.tz kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Mwanaume mmoja nchini Marekani anatuhumiwa kwa kosa la kumbaka mwanamke ndani ya treni kwa zaidi ya dakika 40 huku abiria wakishuhudia pasipo kuchukua hatua. Polisi Philadelphia nchini Marekani wanamshikilia kijana aliyetambulika kwa jina la Fiston Ngoi mwenye asili ya Kongo kwa tuhuma za kumbaka mwanamke ndani ya treni. Kwa mujibu wa polisi, wamesema kuwa Fiston Ngoi alitekeleza tukio hilo kwa zaidi ya dakika 40 ndani ya treni hiyo, huku baadhi ya abiria wakishuhudia na kurekodi video za simu zao pasipo kutoa taarifa polisi kupitia namba ya dharura. Lakini pia mtuhumiwa huyo aliacha kutenda tukio hilo baada ya polisi kupigiwa simu na moja kati ya wahudumu wa kwenye treni hiyo. Baada ya Fiston Ngoi kudakwa, alisema kuwa anamfahamu mrembo huyo, lakini baada ya kuulizwa hata jina la mrembo huyo, Fiston alishindwa kujibu na alishindwa kulitambua kabisa jina la mwanadada huyo. Kwa mujibu wa polisi, wamesema kwamba wana video za tukio hilo zima ambalo zimerekodiwa na kamera za usalama. Polisi hawajaziachia video hizo, ila wamesema kwamba yeyote aliyerekodi tukio hilo atashtakiwa kwa kosa la jinai. So hiyo ndo story kutoka nchini Marekani. Nimeamua nikujuze hapa bana, dunia ina mambo mengi sana. Just imagine kwenye treni mwanamke anabakwa kwa zaidi ya dakika 40, lakini abiria hawajachukua hatua yoyote wala kutoa msaada wowote, hata kupiga simu polisi mpaka pale moja kati ya wahudumu wa kwenye treni hiyo alipoamua kupiga namba ya dharura. Just imagine, wengine wamefika stage mpaka ya kurekodi na simu zao. Lengo lao lilikuwa ni nini haswa? Tutapata information zaidi kwa sababu hii ni Ricky Media. Tutajaribu kulifuatilia tukio hilo, pengine tutapata muendelezo nini ambacho kilijiri, au wawili hawa pengine walikuwa wanafahamiana mpaka kuamua kutekeleza tukio hilo. Lakini kwa wale ambao walirekodi tukio hilo, nini ambacho kitawafuata? Pengine video zitavuja au itakuwaje? Endelea kukaa nasi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Ricky Media TZ. Bye bye.